wala sijakosea, ndo yeye anapika makange huyu. Wewe nulwe, pakaji wangu. Mwenye nyumba. Wewe ndo unapika makange? Yaani jamani, huko chooni unatamani kwenda lakini hakutamani. Yaani ni yaani ukiona tu kinyo huko kusema mwage maji, maji hayaendi, yaani yaani mauchia kuchia kucho kimejaa. Kila siku gari inakuja, gari inakuja, gari kwa. Ah. Bali mimi shatuka na mimi nipa jamani kama aoni mtatizo simu zangu aoni, sio kasha zoea. Jamani, nini mpangaji wangu, kitu gani? Mimi mwenyewe najiuliza, huyo ngadu huyo anashinda kukaa huko baharini, anakuja kukaa choni kwangu. Kuna ngadu uko choni, maana nimekaa ndani uko nasikia unazungumza choni, sio choo, ngadu sio nini. Sio ngadu, choo kimejaa kile mamunimba, kwani uone uingi choni. Choo kimejaa kile. Yaani hapo bado hujasema mpangaji wangu, bado hujasema. Na nimekuwa na juzi hapo ulikuwa unakunywa midozi ile ya gono. Na ile gono toka ulipata huko choni. Ah, samahani, ile gono ulipata ulinipa wewe. Kwanza mwenye nyumba yuko na kuuliza, "Hivi ofishini yangu unapeleka wapi?" Au ndo kwenye chigodoro unaenda kutunza wapi? Nimekupa 20, umesema, "Oh, tuchange sigae lije libebe uchafu." Mpaka leo haya ofishini yangu imeenda. 20,000 yako nimempa kibenteni wangu. Alikuwa na matatizo yake, nimempa kibenteni wangu. Alafu wewe usibwata kwenye nyumba yangu. Usibwata kwenye nyumba yangu kabisa. Mimi wakati nahangaika hapo wewe ukuepo kujenga hii nyumba tafadhali dada. Upo? Awe kisageni waje kwako. Maana wewe ni mchafu hatari. Nimekupa hela yangu, sio umeenda kuifanyia nini? Yaani wewe mama wewe, hivi hela una wewe? Unabwata kwa mwenye nyumba, eh? Mimi ndio nakustiri unaishi hapa mjini alafu unanibwatukia. Sasa nisikilize mpangaji wangu. Kwanza tangu nilivamia kwenye nyumba hapa umenipa kodi ya miezi 4. Kodi yako ya miezi 4 ishaisha. Na kudai kodi ya miezi 3 sasa. Sasa hapa mpaka sasa hapa unakaa bure. Unaishi bure hapa. Hii nyumba sio babako, sio mama yako. Wakati tunajenga hapa kuwepo, nipe kodi yangu. Ana situngeongea mambo ya kuongea tu. Nipe kodi yangu 20,000 yako nimekwambia nimempa kibenteni wangu. Unataka nifanye unataka kibenteni wangu apate matatizo, eh? Mimi ndo mama wa nyumba yako hapa. Kwa hiyo kama unataka maneno tena na bidabi zako, nipe kodi yangu. Basi yaishe. Mambo ya choo haya tutajua ataishaje mwenye nyumba. Unatumia ndio chooni, afu kusela kodi usijali. Hapo bado hujasema. Yaani bado hujasema hapo. Bado umeutia. Mimi mwenzako uko chooni sasa hivi singiagi. Naenda kule kwa Maria Mkujela. Naenda choo cha shogile yangu Maria Mkujela. Bado hujasema mpangaji wangu. Wala sijakosea, ndo yeye anapika makange huyu. Wewe nulwe, mpangaji wangu. Mwenye nyumba. Wewe ndo unapika makange? Ndio napika hapa nataka nile maana na njaa chali. Unapika makange yani ni roast la nyama au makange ngamia au? Napika tu yaya afu nalikaanga lile na ugali. Nilikuwa nimelala huko lakini usingizi hauji. Kuna kiharufu kilikuwa kinanipitia mapuia. Sasa kama unapika mayai, nipe mimi nionje hapa kidogo mama mwenye nyumba wako. Nionje kwanza, unajua kupika unaloweka. Alafu nataka nionje, usije ukawa umetia sumu kwenye mayai. Size najua una stress za kudai wakoni na mwenye nyumba yako. Nipe kwanza mimi nionje, sitaki ushahidi kwenye nyumba yangu. Acha nikupe nini wakati nishakwambia nimekaanga mayai mawili tu hayatoshi. Mbona umekuwa mlo na wewe mama? Yaani kwa mlani tusipike, kazi kwa zako zipo ndani wazi na nusu wapi wanapika. Nipe mimi nionje na nimependa kwa sababu hujapika mboga ya majani. Mimi sipendi mpangaji huyu akihamia au anapika mboga ya majani kila siku. Alafu kwanza wewe unapata ujasiri gani wa kupika mayai hayo aliyakuwa mwenye nyumba yako na kudai kodi? Mwenye nyumba yako sijakula nyama, sijajisosomola, sijajili mbwasa kitu cha kueleweka. Chakula cha kueleka. Nipe nionje mayai. Na ni kwako kama mnamdai mtu kodi asifike asile jamani, hii nyumba gani jambo? Mimi sije kuona. Kwa mtu kidai kodi ndio usile tena uwaze na kodi jamani. Tena umezidi. Mimi hapa sikupi yai wala chayai. Wewe unidai milioni wala huko maraki. Kwa sababu tena imekuwa taabu. Mundani sili, sipumui kisha kodi. Hapa sikupi chayai wala nini. Kanunue dukani 350 tu kakaange. Ah, unaita kimdomo eh? Unaita kidomo chako juu juu eh? Naomba kodi yangu. Naomba kodi yangu. Mimi ndio nakustiri hapa mjini. Unaishi hapa kwa sababu yangu mimi. Na kudai kodi ya miezi 3. Unataka kunyima mayai. Na kwanza unapata ujasiri gani wewe kupika mayai wakati mimi nakudai? Eh? Nipe mimi nionje. Kama utaki toa virago vyako kusanya, ondoka mama. Hiki chumba hiki watakuja pangaji wengine watapanga. Mimi hapa nimekustiri tu. Afu nataka kunyima mayai. Nipe mayai mimi nionje. Mbona hapana? Nitatafuta dalali naondoka. Hapa siwezi kukaa mtaani. Pote na pwete. Kama umekubali kukaa kwenye nyumba, lazima upite kwenye nyaso la sivyo jenga yako. Mimi wakati najenga hapa ukuepo. Natoka. Mimi siwezi hivi. Kila anachokula wewe sasa ule unenepe wewe.
Sasa hapa mpangaji wangu nimekupenda. Nionje kwanza unajua kupika? Au unachemsha tu kupika unajua? Kupika unajua. Sasa ukitaka manyanya sawa yaishe, tafuta kodi unipe, manyanya sawa yatakwisha. Tumeelewana? Hela yako nitakupa. Yaani nakupa mwezi huu, na sio nakupa niendelee kukaa hapa kwanza kula wote, maana nitafuta mimi tule wote na ama. Haina manyepe manyepe. Haina manyepe manyepe. Hata ukiama haina manyepe manyepe. Atakuja mpakaji mwingine hapa atapanga. Ukiama hapa mpaka nyingine atahamia. Samaki anafunga mdomo hawezi tunasana ndo ana mvuvi. Sasa wewe ndo usana haswa. Una la kufanya tena hapa. Yaani kama uko kwenye nyumba yangu hii, huwezi kupata amani mpakaji wangu. Moto utakuwakia. Yaani bado unasema mpakaji go. Bara go. Bara simu ndo ide. Kwenye kajini mbwasa kiali chako hiki. Na mpunga, simu wakoti, ushirikiano na mimi umekata. Toka nipo Brazili, nilipokuambia tu. Bina mpunga, nataka nije Tanzania. Basa, ushirikiano umekata, balibi. Kumbuka mimi nimekutumia milioni 200. Milioni 200, utengeneze bangalo, mgorofa. Sasa, bina mpunga. Nimekuja kuangalia nyumba yangu. Yaani binamu, nimepata matatizo. Yaani atasikwaza mambo yafikaje akakuelekeza nani hapa? Maana umekuja kwa mshtukizo, moyo wangu umeshtuka. Yaani binamu kwanza nikwambie mimi nilipata matatizo binamu yangu, eh? Kuna nani wale wa nani wajenzi wanaojenga nyumba. Nilitafuta wajenzi nikawapa hela wajenge milioni karibia 200 ile nimewapa njenge nyumba, nimewapa njenge ni gorofa. Yaani kilichonikuta nimepiga kitu kizito. Baba yangu anakuambia wale wananiliwa jenzi wamenikimbia. Wamekimbia na kuambia amenitapeli. Kwa hiyo nimetapeliwa, sijajengiwa gorofa. Yaani hapa kilichobaki nilibatika nikakopa, nikajenga nyumba na nyumba hii. Unaongea sana. Mimi nataka unionyeshe nyumba yangu ipo wapi. Sijui matapeli, sijui ajenzi, sijui nini. Mimi ni muhusu binamu, unaelewa? Eh baba eh. Nimetapeli mimi na ajenzi. Nimetapeli mimi na nyumba binamu yangu. Kwanza Brazil huko. Wewe mpangaji ingia ndani kwako. Natamani kukaa. Wewe nani? Mimi mpangaji na kasimeki hapa. Nyamaza. Wewe mpunga, mpunga, nisikilize. Mwenye nyumba binamu. Nipange kwa kwako. Yaani nilikopa ndo nikajenga nyumba hii hapa ndo nilobahatika kujenga baba yangu. Matatizo mjini hapa. Nimetapeliwa. Samani baba. Mwanzo kuna nyumba. Ndio mimi ndio mimi. Milioni 200. Unatengenezea vyumba viwili kweli? Mimi nachukuliaje kwani? Mjini hapa mjini kwa moto kuna matapeli. Yaani hata wale wajenzi atatilista niko nakumbuka sura zao siwakumbuki baba yangu. Nione huruma mimi mjini hapa nitakuja kuathirika baba yangu. Sasa kwa mfano ukinifukuza hapa mimi nitaenda kuishi wapi? Urugama kabisa mimi naona kabisa kubadili. Wewe mpangaji dadangu vipi? Yaani mimi ni mpangaji nakwambia mateso nayopata kwenye nyumba yako hii. Yaani ni mateso. Kwanza anadai kodi amenzia mitaka. Sipiki mimi ni kara mimi. Mwacha ongee. Sipiki ni kala ngongongongongo chakula. Una unataka kunipa hela yangu. Chuo nakwambia kimejaa hivi mazunguko hapo nyuma. Hapana. Chuo kimejaa nakwambia chuo. Hebu nenda kaangalie manyanyasi nakwambia nilimpa 20 mchanga tuite nyonya mavi tena kutogwa na afya kanaambia nimempa kumentele changu si na nini. Eh. Anaongea kweli au vipi? Yaani huyu mpangaji wa Kisabina. Sio yani. Huyu Kisabina. Kaka mwanangu. Sio wapi? Kakuuliza, alafu mwingine anabwatuka, hujauliza anabwatuka, bwatuka si choto wewe kila kuhusu. Hapo ni tapeli wewe unakana. Binamu. Ushamaliza. Eh? Binamu ushamaliza. Binamu mimi ndio kwa matapeli, binamu ni tapeli. Umeshamaliza kuongea? Nimemaliza binamu. Ngoja nikwambie. Events zako zinaenda kijijini zilikuwa simaje? Matapeli si apendi. Sasa hivi sasa nimependa utaenda kijijini kula matembele nyuma. Mate nyuma. Kuanzia muda huu. Dadangu wewe ndio mama mjengo. Picha naanza. Wewe chokolaa. Takataka udugu mimi leo umeisha. Jamani sasa binamu naenda wapi mjini hapa? Ni mwenye yatima. Natamani naenda wapi mjini hapa? Kama utakuja nichoma moto kwa unitoa mwizi nife. Kabla ukiwa moto wao. Dadangu kanichukue petroli.
Tatoka nikaleta petroli. Ah, no, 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 no. Wait, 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 w